yako? Salama sana. Salama sana. Mimi naitwa Dr. Alex Juma. Habari doctor? Nzuri sana. Habari? Mimi nifanya biashara kutoka Arusha, Tanzania. Ehe. Samahani sana kwa kukupigia simu. Ehe. Kuna ujumbe nilikuwa namtuma Neema akanisema ujumbe wa kibiashara. Ehe. Lakini nikakosea nambari moja, kwa bahati mbaya nilikuwa naendesha gari nikakosea nambari moja. Ehe. Nimeona. Samahani sana kakaangu, kama umeiona hiyo message nitakuomba uweze kuidelete. Ehe. Niko na pasi zangu za kufungulia kontena. Ehe. Ambazo natoka Dubai zingine mikononi ya watu wabaya wakaanza kunilagaa kupitia mitandao. Ehe. Na mimi sasa hivi niko account ya Voi naelekea kule Mombasa. Ehe. Nikifika Mombasa salama salimini, kesho nikikuta bidhaa zangu zote ziko salama. Ehe. Nitakupigia simu nikurudishie mkono shukrani kwa uaminifu wako. Ehe. Asante sana. Mimi ndo nina Dr. Alex Juma, sijui nikuite nani mwenzangu wewe. Sasa sikiza nikuambie. Yeah. Niko hapa Mombasa kwa clearance, eh? Yeah? Niko hapa Mombasa kwa clearance. Yeah.